Habari mzee? Mzuri. Eh, ara mimi sina mbaya. Ai, umetoa wapi umbwa? Ni umbwa yangu nilikuwa nimepotea. Eh. Ara nimeitoa hapa kwa nani kwa rogeshon. Na uogopi kikuma? Hapana, juni ya kushunga ng'ombe yangu. Eh, hii ni hatari hii. Eh, ni hatari. Anaitwa Mr. Bean. Eh. Yeye ni anaitwa Mr. Bean. Hii yako? Eh. Mpaka inakubali ubebe. Eh. Hata ukitaka kubeba yeye hivi. Eh. Anabeba tu. Eh. Ara ukitaka kubeba yeye namna hii. Eh. Anabeba tu. Eh, yo yako ni kali hiyo. Eh. Eh. Sasa anaenda tu. Mm. Ataona na kesho. Sawa sawa Masai. Sawa. Ataka kesho ni siku. Ameroroka. Eh.